Kama kawaida huwa lazima nikujuze tu yale ambayo ameweza kufanyika katika juma hili. Na Rais Uhuru Kenyatta alifanya uteuzi na kumteua Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i kama mwenyekiti wa kusimamia na kuidhinisha miradi yote ya serikali pamoja na kufanikisha ajenda nne kuu za serikali. Vile vile wadau mbalimbali katika kaunti ya Taita Taveta wakiongoza na mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Lydia Haika waliweza kujitokeza na kukashifu usimamizi wa hospitali ya Moi mjini Voi kutokana na utepetevu wa huduma wa afya sawia na kaunti ya Taita Taveta kutoliangazia vyema swala la afya. Vile vile juma zima hili pia tumeweza kuona ati hapo jana baada ya kutokea utata kidogo katika swala zima la kiusalama, na idara ya usalama ikajitokeza waziwazi ikisema kwamba yale yaliweza kutokea kule jijini Nairobi yameweza kudhibitiwa kikamilifu. Na vile vile pia tume ya kitaifa ardhi imeonekana kukaza kamba katika juhudi za kuhakikisha kwamba swala tata la ardhi hapa pwani na taifa zima linaweza kutatuliwa, tukiona baadhi ya ardhi zikiweza kurudishwa zile ambazo zimeweza kunyakuliwa na watu binafsi ili kuhakikisha kwamba swala hilo linatatuliwa.